Ulikuwa uko mbali katika ziara rasmi na haikuwa tu pale kaunti ya Mombasa, lakini vile vile ilikuwa pia katika kaunti ya Trans Nzoia. Lakini kama wengine wengi ambao waliitika kilio cha wazazi na watoto hawa wetu, Mheshimiwa Naibu Rais, haukusita. Ukafika pale kwenye shule ya msingi ya Hillside, ukawafuta majonzi wazazi, walimu na jamii ile enda rasha. Na leo vile vile tukiwa sote tumejumika hapa kuomboleza, tunakuona hapa kuongozi wako na vile vile serikali kuu. Asante Mheshimiwa Naibu Rais kuongozi huu wa utu na uongozi wa ujibikaji. Basi Mheshimiwa Naibu Rais, ukiona inafaa na kunikubali, ningependa tu kumwalika gavana wa kaunti hii ya Nyeri ili kutuongoza kwa awamu inayofuata. Karibu Mheshimiwa Gavana. Naibu Rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, aliyekuwa makamu wa rais Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, waziri wa elimu aliye mahali hapa ambaye watukufu wa sehemu hii, hamjambo. Naibu Rais, niruhusu niseme kwamba nitasimama ama nimesimama leo kama mwenyekiti wa kamati andalizi ambao ilikuwa inashughulika sana na kutekeleza haya mambo tangu tupate mkasa. Ningetaka niwajulishe kila mmoja wetu aliye mahali hapa kwamba pamoja na kutoa rambirambi zangu na za kamati, ningetaka niwajulishe kwamba tuondokapo hapa tutaweza kuwa na mazishi katika boma 9 ambazo zitaweza kukamilisha mazishi siku ya leo. Wengine 10 tutaweza kufanya vile kesho, na kesho kutwa tutamalizia kwa wale wawili ambao watakuwa wamebaki. Kwa hivyo tutakuwa na muendelezo wa haya mambo kuanzia sasa hadi Ijumaa. Naibu Rais, kabla nimuite Mheshimiwa Wainaina ndio akaweza kuwatambua wabunge walio mahali hapa, nataka uniruhusu mwanzo ambao imehusika na kazi hii ambao mnaiona tangu tarehe 6 ambako shida hii ilitokea. Ningetaka niwaombe kamati yote ambao walihusika, wana kamati, Askofu Wanjohi namuona huku na wale wengine wote, RC na wengine, tafadhalini msimame. Naibu Rais, tuliweza kushirikiana katika wenyekiti tukiwa pamoja na RC wetu ambaye tumeweza kufanya kazi vizuri sana, mbunge wetu ambaye amekuwa pamoja nasi, mama county ambaye amekuwa pamoja nasi, naibu gavana, na pia niseme mawaziri, na nishukuru wizara ya elimu kwa sababu wamekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza kazi hii. Na niwajulishe kwamba hii kazi haijaisha na tutaendelea, na ninaomba mkutano wetu wa mwisho RC tuufanye siku ya Jumatatu ndio tumalize haya mambo yote, alafu siku ya Jumatatu tuweze kuangalia mambo yote. Naibu Rais, pia ningetaka kabla kumuita mheshimiwa nitaje niguze watu ambao tungetaka tuwashukuru kwa njia specially. Ofisi ya Rais na Rais mwenyewe, ofisi yako Naibu Rais na wewe mwenyewe, ofisi ya mawaziri, Migosi Ogamba, Mheshimiwa Kidhure Kindiki, Mheshimiwa wa East Africa ambao waliweza kufika na kuja kushirikiana pamoja nasi. Pia tumeweza kuwa na mfadhili ambaye anaitwa Equity Bank ambaye ninafikiria yuko mahali hapa, amewakilishwa pale Equity Bank ambao waliweza kutupatia shilingi milioni 1. Asanteni. Mheshimiwa Dende Nyoro aliweza kufika pia na akawa hapa. Mheshimiwa Jane Kagiri, Ann Muratha pia naye akawa hapa. Kuna Kenya Private Schools Schools Association ambao nao walikuwa pamoja nasi, na kuna wale ambao wametusaidia in kind, maana hawakutupa pesa lakini walitupa ufadhili wa aina nyingine. Kwa mfano ofisi ya mke wa rais Mheshimiwa Rachel Ruto, kuna pia World Vision,
kuna keti ya Draper Supermarket, pengine wale wako kule umepata soda, kamkate hapo na soda. Kuna pia Highland Drinks ambao wamefadhili maji yote ambao tunaendelea kuyatumia hapa. Wizara ya Elimu, Wizara ya Interior, wale wote ni watu ambao ni watu ambao tumeshirikiana kwa pamoja. Naibu Rais, ningetaka ni toe rambirambi zangu kwa njia specially kama county, kwa sababu pigo hili lilikuwa ni pigo kubwa kama nyote mnavyoelewa, lakini nawashukuruni nyote kwa sababu kwa siku 20 mumeweza kutuwezesha kufika mahali hapa. Basi siku ya leo wazazi hawa waliweza kuniomba kupitia kwa wawakilishi wao, kwa sababu sisi ni wanasiasa na tunapenda siasa. Tupunguze siasa zetu leo na siasa zetu tuziweke kwa siku nyingine. Na itakuwa ni heshima kuu tutakapohakikisha mambo yale yameendelea hivyo. Na kwa hivyo sasa ninataka kwa heshima nimkaribishe mbunge na nimpe idhini tu kidogo, ukiwatambua wanifahamisha kwamba Big Mama County ambaye ni mama wetu yuko hapa, naye tutampa nafasi alafu tutaendeleza. Karibu. Asante sana gavana wetu, Your Excellency the first president of this republic, aliyekuwa pia makamu wa rais Dugu Kalonzo, wakuu wa kanisa ambao tuko nao hapa, wazazi ambao wameadhirika pakubwa sana katika hili janga lilitupata hapa Kieni, na all the mourners who have come today to believe with us and mourn with us. Good morning. Bwana asifiwe. Your Excellency, I take this opportunity in a very special way to mention that we, like the Kieni fraternity, we are indeed very indebted by the love shown to us by various organizations, offices, and everybody that cared and prayed for us. Indeed, so many ministers came, like the governor have said, and we cannot forget that you came among the first one to come and believe with us. That you have found time to be back again with us, we appreciate you and we love you. This is demonstrating leadership at its best. Your Excellency and everybody else concerned here, first of all, I would want to give my condolences to the parents. We have walked this journey with you together, and I can feel how much pain you have because I was with you. Director Kenya, we are with you. And I really only want to say one thing. It is 21 days since this thing happened today. It is 90 days today since Kieni went on fire and looting. But when I went through that, I thought I was undergoing the biggest pain. When I went and I met the tragedy that happened in Endalasha, my problems became a trash under the circumstances. And I felt that God had really a big purpose to prepare me to face the loss that was facing my people. Among the many people who counseled me, one of them told me, and I don't want to say this is biblical, but I was told that God does not answer questions. God answers prayers. And for that, for those people who have prayed for our parents, and for those who have lost their loved ones, God will answer your prayers, not your questions. I want to believe that after a big fire, the ashes, the rain will come and the sun will glow. That is according to our Reverend Diego. And I'm sure for you parents, the sun will grow. That is my prayer and that is my wish, that the sun will grow in your compounds, in your houses, and in your homes.
Having said that one, allow me in a very special way to recognize my fellow members of parliament who are with us here this morning. I have two categories of readers.